kurudi kwenye chama cha Mapinduzi. Baluani alituahidi kwamba akipita kwenye cheo chake cha ubunge, yeye atatuletea maji kijijini kwetu. Nilikuwa natembea na chupa cha maji ya hala. Akasema mimi nikipita tu kwenye cheo cha ubunge nitaleta maji Baluani. Matokeo maji hatujayaona mpaka leo. Miaka mitano imepita maji hatujayaona, manake ni muongo tu analolote. Nauje miaka miwili tu ameletea basi mitenki maji. Hawa ambao wameondoka wana akili kubwa sana. Wote wanapopita naona wana akili kubwa sana. Na sera zenyewe zinapokuwa zimetekelezwa vizuri kama ambavyo CCM inapofanya, wale walio wajanja wameachana na ile iliyopanganyika, wameingia CCM. Au vipi ndugu yangu?